guys, hello guys, ni ajeni, welcome manze, tuko hapa, tumekuwa tukipelekwa Mombasa na shule. Yeah, tunaenda field trip, na sahi we are our second stopover. Tuko hapa Machakos Junction. Yeah, Machakos Junction, kuna njia ile ingine inaenda Machakos, na hii nimeambiwa ni Mombasa Road. Yes. Yeah, so sijui kama, Salim, utatuambia tuko wapi bwana juu, kama tujui tuko wapi. Habari zenu? Fresh kabisa na. Hapa ni tuko Machakos. Machakos County, najua ni county. Eh, hey, hapa ni junction. Hapa junction. Si hapa ni junction? Okay, main junction hiyo lakini ni junction. Hii ni junction pia. Okay. Yeah. Kama ile ni main junction hiyo isikuwa junction. Junction inakuanga moja. Sasa tuseme stage. Wewe bwana William mko. Au tuseme center. So guys, shule ni center, yani ni center. Shule ni chuo kikuu cha Masai Mara. Hapa tuko students wa Kiswahili and journalism. Yes. From the word zana, tunafanya Kiswahili ya zana. From the word zana. So wewe ni mwanahabari. Mimi ni mwanahabari. Na wewe mbona wajaka wanasema tunafanya journalism? Jana from the word jana. Si jana. From the word journal. Si jana. Lakini wadau, si ati nini? Si na tuko na future. Si tuko na future. Make and confidently say tuko na future. By the way, kuna kubahatisha. This is our guy anaitwa si introduce mbwa hivi. Mimi naitwa William Derrickson, kupenda Willy ndo brand yangu. Ama CS pale Masai Mara. Yeah. Eh, yani secretary education. Sio secretary. Secretary academics. Sawa. Secretary academics pale SDC Masai Mara University. So tuko hapa shule haina system, so tumeamua hiyo basi yetu haina system, tumebeba kabiti kiasi hivi. We have fun. Niko hapa na mluya mwingine sasa. Poem. You are Vivian. Watu wakujue unaenda wapi. Sema wewe you are mrembo. Ah, hizi nimechukua na rock naenda Mombasa. Okay. It's your first time kwenda Mombasa. See, nilienda nikiwa high school. Mambo ya shule ndio inafanya watu waende hizi vitu. Okay. Me actually it's my first time. Ah, me it's my second time. Oh. Yeah. It's my first time kufika hapa junction. Nimeshaenda Machakos but nilipita kule hiyo junction nyingine. Yes. Hi. Sasa tuangalie kamera mamangu. Sasa tuambie. Kwenu ni Mombasa, si ndio? Kaa hivi kiasi hivi. Unaya. Wewe unaitwa Mariam. Tunaona Mombasa hivi. Sisi hapa ni hapa. Nimeona kidogo kwa umbali. Kwenu ni Mombasa ama ni wapi? Kwetu ni Mombasa. Kipita Mombasa sasa wapi? Huko. Sasa tukienda Mombasa tutegemee nini? Unajua sisi mara yetu ya kwanza kama mimi na ya kwanza kwenda. Wewe unajua inaomba ukipotea. Sawa. Wadau, these are my classmates. Tuko hapa. Pal na jama fulani hapa wa rasta chafu. Na kuna mtoto wao. Na kuna mtoto wao manze, ni blessings, you understand? Ni God. Tuko hapa na mkardinali. Tuko hapa mkardinali. Sasa, kofiti. Niko fresh berisa. Wow. Hello. Unanga height plane na wako. Kwa kwa wanafanya hivi. Wewe hapo kwa ngo ni. Huyu ni mwanahabari, hapo na sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Bana. Ngori. Ni kariri shairi. Amu tangaze habari. Tangaze. Kila chani ya jostaki kutoa nyoka pangoni. Niko hapa na Yemi, Emi, si Yemi. Yeah. Uko fit? Kwa. Unaenda kwenu bwana, una feel aje? Karibuni, na feel tu kwa. Tutapata mahali pa kulala. Hamwezi kosa. Wow. Ni God. Nosh, kuja hapa bwana. Watu wanadhani Nosh atufanyi kosi moja manze. Ah, tuko. Namna gani? Mara yako ya kwanza kwenda Mombasa.
si ya kwanza. Ushaenda Mombasa, umeenda Mombasa. Kwa map, kwa map. Ushaenda kwa map. Otherwise, niko salama. So far jani mekua, jitumekua machako sa. Kwa nipita na hivyo. Tukiwa, watu walikuwa wame. Wameshikika. Tuko fiti, hapa tuko wapi? Machakos Junction. Machakos Junction. Sawa, tuko Machakos Junction. Tunaelekea wapi after Machakos Junction? Mimi najua tunaelekea Mombasa, sijui actually. Sijai pita hii njia. Oh God, tuko Macha. Tuko Macha wa hili mahali. Ngori, ngori kabisa. Ngori. Yeah, as I said, tunaenda na Masai Mara University. Hiyo ndo basi yetu hapo hivyo. Yeah, kama unaona tebu uoneshe vizuri was confused. Yeah, na pia tumejipanga angalia hapa chini. Tumejipanga kuna ni hapa Masai Mara University. University. The only place actually. Destination wapi? Mombasa. Inaonekana ukijana ni Mluya. Ni kujitengeneza lazima mtu ajisort vizuri bana. Yeah, unaitwa Chela. Sasa Chela ananga mambo mengi. Ananga, yani yule mwanahabari ananga mambo mengi. Ametulia tu. Lakini naona Jesus Melvin so. She's already taken. Yeah, so guys, it's our first trip to Mombasa actually. Itaongea kuja uongee. Dao. Kuja huko ndio ikuje sawa. Unajua tunatumia simu za nini? Ah, wadau. Naitwa Andai Festus Ustaz. Wale wananitaga mdau. Wanaitwa mdau. Huko wananitaga mdau. Lakini sasa hivi tunaelekea watu wanasikia wanaokota majina. Hata mimi kitambo utifike pale mbele nitakuwa nimepata jina nyingine. Alafu wow. Alisawa kubeba usimi coast. Sijua ataogelea na nini. Mimi mwenyewe mimi naitwa Ahmed Mohamed Yusuf bin Laden. Nilisikia wili anaitwa William Amina. Akwapi? Moto. Ngori kabisa. Yeah. So guys, tuko na watu wengi tume stop over for some breakfast. But safari itaendelea after. Yes, sijui tutafika Mombasa saa ngapi.